Hizi ndo viatu za siku kuu. Hiyo ni viatu za hiyo siku. Jai kwa hua pesa hivyo but kwa hizi ndili kwa hua. I'm willing to walk with them all the way. And do they say, I do. You're with them. Yes. All right. And they start doing. Mrembo, you go happy? Mrembo. Even when you talk on a mutter kwa nyumba. The gown full was like straps. So hakukuwa na zip. I panicked. Sinigaenda tu nyumbani chukua nguo ya bia ya chai. One of the girls anakuja anasema kuna msichana nguo imetokana. There hana zip. And I was, sasa who is that? Like, how did you even get there? I was scared. I felt like I'm going to fall down. We experienced the vultures. They're called vultures, no? I don't know what they are. Chakula yako, tunyama tunakuja tukichukuliwa. Yeah.